Asante sana. Thank you, thank you, thank you. Our principal secretary, our governor, our excellency Anne Waiguru, Senator Kamau Murango, Gichugo member of parliament, Wanagishimu, our women rep, Honorable Njeri, all leaders present, Mkubwa na mwenye hii kampuni, Bwana Julius Chomba, CEO of Joy Millers, the management and staff, watu ya Kirinyaga, mulega. Mulega liki. Gaine mwega. Na hindi shiothe. Gaia isi ala mwada ni agosho. Kirinyaga, happy new year. Hata mimi wacha nisome hii Kiingereza kidogo. Chomba mimi ni kama wetu, usikuwe na shida. Sisi ni watu tu ya kuhangaika. Sasa hii, hata wale na kuambia ufanye practice ya His Excellency. Hiyo maneno haina haja. Mimi tu ni mtu ya kawaida. Hii hata hii majina ni ya kutusumbua. Sini ya kutusumbua? So mimi niko ile nimeandikiwa kisungu. Hata mimi niseme hii ya kisungu alafu niseme yangu. Sindio? Ile mtu yora ni maudu mamake thukudia na oro wama. Na wewe Chomba usikuwe na wasiwasi ya mambo ya kisungu. Mtu yote ambaye ameajiri watu hapa Kikuyuni anaitwa mzungu. Kaade tako mtu kwa mtu wadekene yadu. Sasa wewe ni mzungu, hata kama ujui Kiingereza, wewe ni mzungu. Kwa sababu umeandika wa? Mleta mtu akoro naishi kala aje kidogo. Akoro naishi kala aje kidogo. Chomba hii kitu ndio iko na maana. Wewe ukiwa na hii unaandika watu na zungumza kisungu na toa na mapua. Kaati guo. Wewe na hiyo shia kuita dogo hadi kaja mtu aliaga dogo. Kwa hivyo wewe Chomba relax, mambo ya kizungu achana naye. Hii kazi ya kuandika watu, kuajiri watu 1000 hapo ndio maneno iko. Na sisi tunakutambua zaidi. Today we celebrate the growth and expansion of Joy Millers Limited as the company also receives the prestigious diamond mark of quality from the Kenya Bureau of Standards.